Niambie kitu. Hi, Baba. Oh my God! Stop it! Yeah, sure. Simanishi watch it. Nendele. Nikisema stop it, nasema continue. How have you been? You look nice in that suit. Oh my God, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hii syllabus mnapeleka mbio. So. Yapa, wana umafikiria rahisi. Kapa. Naitwa Korir. Angalia huyu. Mwambie. Hi. Ah. Ile. Ile ingine. Hi, Kababa. Oh, no. Ndiyo hiyo, wewe. Wacha, wacha, chak kuja. Chak kiria oo. Ka hapa. Toa miwani buwana. Weka miwani taku feature white. Ehe. Wangalie. Hi, Kababa. Hi, Kababa. Wacha, wacha, wacha. We Caleb, Caleb kuja. Ya, tunafanya tu testing wewe. Naka cute. Naka cute. We focus. Kababa. Akina nani yawa? Roina. Hey, Roina piga we. Eh, eh. Mwangalia kwa macho. Hi, Kababa. Hi. How are you? I'm good. How are you feeling? I've been fine. Wait, don't come. Take a color. I've been fine. Oh, my God. Nani amebaki hapo? Hi, Kababa. Why are you blushing? Why are you blushing? No. Are you it's, okay? It's not a common. It's not a. We are not used to being embraced. Okay. But so you should. I like it. Thank you. Deno, kujaba. Sikia tu. Tuna breathe. Sit on the chair. Mwangalie kwa macho. Mwangalie ndani ya macho. Hi, Kababa.